Ni wawili tu ambao wana uwezo wa kumiliki ardhi katika kaunti ya Taita Taveta. Takwimu za mwaka jana za shirika la kutetea haki za kibinadamu kaunti hiyo zimewatamausha wengi na kuchochea kampeni ya kutoa hamasa miongoni mwa wanawake ili watambue sheria na haki zao za umiliki wa ardhi ili kumaliza umaskini. Keith Simiyu tuungana naye hivi sasa akiwa live atufahamishe mengi kuhusu na kile ambacho kinaendelea. Keith Simiyu, tueleze mengi, Taita Taveta tunasemaje? Na mshukuru sana Rashid, na kuja kutoka eneo hili la Kajiri, mojawapo ya maeneo ambapo ni mojawapo ya maeneo ambayo ni masuala ya uchimbaji madini huendelea. Na kwa eneo hili changamoto kuu ni kwamba kumekuwa na dhulma za dhidi ya wanawake katika kuweza kumiliki ardhi, na ni mojawapo ya changamoto ambayo imekuwepo tu ndani ya kaunti hii. Ndipo sasa hii leo shirika la Human Rights Watch pamoja na mashirika mengine yameweza kufika hapa kuweza kutoa hamasa kwa wanawake kuhusiana na wajue tu sheria ambazo zinazunguka masuala ya umiliki wa ardhi. Na nitaanza tu moja kwa moja, unaweza kuzungumza nao. Pengine asogee tu hapa mmoja wa wale washikadau. Nitaanza na Beatrice, asogee tu hapa anieleze majina, kwa nini hii leo ameweza kufika hapa na hamasa hii inamaanisha nini haswa kwa wanawake katika kaunti ya Taita Taveta. Asante sana Keith. Mimi naitwa Beatrice Mjomba. Shirika langu ni Taita Taveta Human Rights Watch in partnership with Kenya Land Alliance, Fida Kenya pamoja na Action Aid. Tuko hapa leo kwa sababu ni mwaka wetu wa 6 tangu tuanze kampeni za haki za ardhi kwa kina mama hapa upande wa Sagala Kajire, tukiwa tunaandamana na widows wetu hapa Kajire. Na kwa miaka 6 hizi tumekuwa tukifanya hamasa ili kwanza kuchanganua zile tatizo na changamoto ambazo kina mama huku wanapitia na kuangalia jinsi gani tunaweza kuwasaidia kupata afweni kwa sababu ya kuweza kupata haki ardhi. Haki ya ardhi tunaipanga kwa mapengo 4. Pango la kwanza ni haki ya ile utumiaji wa ardhi. Haki ya pili ni ile haki ya kufikia ardhi, ile access. Haki ya 3 ni control ya ardhi, na haki ya 4 control resources za ardhi zile ambazo wanapata huku, na haki ya mwisho ni ile tunasema total ownership of land for women. So leo ni siku ya mbele ya kabla ya kesho kusherehekea International Women's Day. Leo sisi tumekuja hapa ili tuanze kusherehekea tangu sasa. We are celebrating with women here. Kusema kwamba tunaangalia zile ngazi ambazo tumefika na kupaka hapa, na leo rasmi kuzindua tool ya access to justice for women and land ambayo tunasema haki ardhi tool 23583 SMS platform. So leo ndio mada kuu ambayo imetuleta huku kusherehekea, kuidhinisha pamoja na wao, na tena kuangalia tumefikia wapi katika kwa na kuangalia ni wapi ambako kuko kuzungumziana na kuweka bayana katika meza mazungumzo ni zipi changamoto na kuangalia mbele tutaanza vipi kuafikia haki ardhi pande hii ya Sagala. Pengine tu kabla sijaanza kuzungumza na washikadau wengine, nizungumze na mama mmoja kutoka eneo hili. Sogelea tu hapa mami, nieleze majina yako alafu nieleze changamoto moja haswa kwenu kina mama ya umiliki wa ardhi ni nini haswa eneo hili la Kajiri. Kwa majina yangu ni Defense Mwasi kutoka eneo hili Kajiri. Changamoto kubwa ni vyeti. Ardhi yetu haijagawanywa, kwa hivyo hatuna vyeti miliki vya ardhi vinavyopaswa kutowezesha kufanya mambo mengi, kwa sababu ukiwa na cheti cha ardhi unaweza kupata loan katika bank na ujiendeleze. Pengine wewe wito wako kwa wale washikadau wengine ambao wamekuwa wakidhulumu wanawake katika umiliki wa ardhi haswa wajane ni ipi? Ningeomba waendelee waache hizo dhuluma dhidi ya wanawake, kwa sababu wanawake ni tegemeo katika jamii, na mwanamke anapopewa uwezo wa kuendelea kujiendeleza jamii nzima itakuwa imefaidika. Pengine nizungumze na mmoja wa washikadau kutoka Kenya Land Alliance. Je, hatua hii itasaidia vipi hasa maeneo kama mashinani kuweza kuona wanawake wanaweza kupata umiliki wa ardhi na swala zima tu la dhulma hizi? Today as we said, jina langu ni Victoria Ujina kutoka nafanya kazi na shirika la Kenya Land Alliance. Na leo tukisherehekea tukikaribia kusherehekea International Women's Day, tuko hapa leo Kajiri shirikiana na wenye ambao wanaishi hapa ili tuweza kuona ni jinsi gani tutaweza kuwasaidia haswa wajane kwa mambo ya mashamba. Kenya Land Alliance imekuwa hapa kwa mwaka mmoja sasa tukiweza kushirikiana na wanawake ili to ensure that they get their justice on matters land, especially widows who have been disinherited by people who as the big fish in this society, and especially in matters community land, where when it comes to community land, most of lands in Taita Taveta have not yet been registered, and it's because of the big fish who have really come in to ensure that the society is depressed. So today, as we are geared to celebrate the International Women's Day, we are really working hard to ensure that we invest and promote our women. Because when we invest and promote our women, then it is an assurance that the society will be elevated just by that. Pengine kwa upande wanaume, kuna haja gani ya kuweza kuona kwamba wanawake wanapata fursa ya kuweza kufanya umiliki wa ardhi, haswa wengi maeneo ya mashinani naona dhulma hizi zimezidi? Kutana na majina. Kama jina ni Stephen Madime, Assistant Chief Kajire. Kulingana na hilo swala, ingekuwa ni mzuri kama tutakuwa na miliki ambayo itakuwa wakina mama, ingekuwa ni washirikiana na mzee ndio katika hali ya maendeleo wafanye wote kwa pamoja. Yes. Pengine changamoto gani ambayo imeonekana huku haswa ni wajane, ama takwimu ambazo pengine wewe kama naibu chief wa eneo hili, takwimu ziko vipi dhidi ya dhulma hizi? Kwa upande naona si sana, ni kidogo, maana shida kwamba hasa kubwa hiyo hatimiliki bado hapa kwa hiyo eneo hatuna. So bado hata kwa hiyo hali bado tuko na shida kidogo, inda tungekuwa iko in place hizo title deeds tungekuwa tumepata malalamishi kadhaa kama haya. Mwenyekiti wa Human Rights Watch Taita Taveta, pengine kwako wewe, takwimu zimekuwa zikitamausha Taita Taveta nzima kuhusiana na umiliki wa ardhi kwa wanawake. Pengine tatizo kuu ni nini ambalo linapelekea swala hili? Asante sana. Katika Taita Taveta County swala nyeti kabisa ni umiliki wa ardhi. Na umiliki wa ardhi katika vitengo tofauti, kwa sababu alivyotangulia kusema dada wa Kenya Land Alliance, ardhi kubwa ya jamii ya Taita ni ardhi ya jamii. Na sasa usajili wa ardhi ya jamii umekuwa una changamoto zake, hasa kwenye zile ardhi za jamii ambazo hazijasajiliwa. Na hapo ndio pamekuwa na changamoto ya mabwenyenye kutaka kunyakua zile ardhi ambazo hazijasajiliwa ili waweze kujifaidi kwa wao wenyewe. Manake zile zilizokuwa group ranches tunashukuru zimetransit na zikaingia kwenye community land bila machangamoto. Lakini zile ambazo hazijasajiliwa zimekuwa na changamoto. Alivyosema chief ni kwamba Kajire iko ndani ya mojawapo wa zile community lands ambazo zimesajiliwa lakini bado zina changamoto ya masuala ya umiliki. Na hiyo ndio imeleta shida kubwa. Sasa hapa kuna tatizo kubwa. Hiki ni kijiji ambacho kuna idadi nzuri ambayo si nzuri kusema lakini ni nzuri. Kuna wajane wengi katika sehemu hii na wamekuwa na moyo ya masuala ya umiliki, na hasa kumaanisha haki ya kumiliki ardhi kutoka marehemu mume wake hadi yeye mwenyewe. Na tumefurahi sana, tunashukuru sana Kenya Land kuja na hii mbinu mpya ya hii namba, kwa sababu hii namba sasa itamsaidia mama, itamsaidia mwana kijiji kuweza kusajili matatizo ya ardhi inayowakumba bila kuwa na changamoto ya kwenda kwenye maofisi. Sasa ni pale popote mtoto anaweza kutuma namba na tayari akajibu na mwelekeo wa vile ambavyo anaweza akasaidiwa. Nambari hiyo anapotuma hii namba, wanatuma tu neno haki. Baada ya neno haki wanaanza kupewa kueleza shida zake mwenyewe, na anazeleza mwenyewe alipo. Na baada kueleza mwenyewe pale alipo, anaanza kupata uelekezaji sasa vile hali itakavyokuwa. Kwa hivyo tunashukuru sana Kenya Land. Hii ni mbinu ambayo itamfikia mwananchi wa kule kijijini. Na uzuri wake ni kwamba sio kwamba ni simu hizi za kisasa tu. Hadi ile inaitwa kadunda, ile simu inaitwa mulika mwizi, bado pia inaweza ikatumika kutumana kwa inamba. Hizo ni baadhi tu za hisia kutoka kwa washikadau hawa. Wanasema ukituma tu neno haki kwa nambari 3238 basi itaweza kusaidika kutokana na dhulma hizi haswa mashinani. Naweza kusema tu hii ni mmojawapo ya mbinu kuweza kuona mwanamke anaweza kupata ile haki yake ya umiliki wa kutoka eneo hili la Kajire. Nikurudisha kwako studio, Rashid. Jina langu ni Keith Simiyu.